Kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Kigango cha Mji Mwema A, Parokia ya Njombe, Jimbo Katoliki la Njombe. Tunawakaribisha kwenye uzinduzi wa albamu yetu ya kwanza iitwayo Kuna Mungu Mmoja Tu. Uzinduzi ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika kanisa la Kigango cha Mtakatifu Mikaeli Mji Mwema. Siku hiyo tutaanza na ibada ya misa takatifu saa 3 kamili asubuhi na kisha uzinduzi utafuata. Kutakuwa na kwaya nyingi, yani burudani zitakuwa za kutosha. Mgeni rasmi siku hiyo ni mbunge wa Jimbo la Njombe, Mheshimiwa Deo Mwanyika. Wasiliana nasi kwa namba 0762366655 au 0757241360 au 0743690779. Watu wote mnakaribishwa. Bwana, maneno yako ni roho ya uzima.